wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, naweza nikasema haijawahi kutokea. Mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans siku ya leo wameweza kujitokeza kwa wingi sana kuja kulipokea kombe au kuja kuwapokea mabingwa. Na siku ya jana tunafahamu Dar es Salaam Young Africans alikuwa na mchezo wa mwisho kabisa na akakabidhiwa kombe lake. Bwana, maswali yamekuwa ni mengi sana. Kiatu anachukua Saidon Tibazonkiza au Fiston Kalala Maile? Sasa mimi naweza nikasema iko wazi kabisa kiatu anapewa Fiston Kalala Maile. Kumbukwe Fiston hana goli hata moja la penalty, lakini Saidon Tibazonkiza ana goli la penalty. Hicho ndicho ambacho kimefanya Fiston Maile aweze kuchukua kwa Saidon Tibazonkiza ana goli la penalty, na goli la penalty alihesabiki. Siku leo mashabiki wengi sana wameweza kujitokeza kwa wingi kuja kuwapokea mabingwa, na kiukweli naweza nikasema Dar es Salaam Young Africans ni timu kubwa sana. Nikumbushe tu usiache kubonyeza neno subscribe. Asante.